Guy, Jesus Christ. Leo wana kwa nguvu na kwa bahati tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyenye singeweza kufika sema ambapo nimefika. Alafu mnanifanya najisi mtamu. By the way, mnapoangalia hapa niko na daktari, Daktari Mato, na Daktari Mato ni mtu mkali sana, mtu mbadi kabisa. So, ameniambia kuna vitu vinaendelea sehemu hii. Akaniambia nikuje naye niweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi bila kusita, by the way, mnajua kazi yangu ni kufanya makamzi hapa na pale. Tuweza kujua kila kitu kiko fresh barida. Yes, na unafuatilia kila kitu kwa uzuri na kiundani zaidi tuweza kujua inakuwaje. Daktari, shikamoo. Salama sana. Umeniita kwa haraka sana mimi mwenyewe, unajua lazima ninge respond. Unajua wakati nimekuita kwa ghafla inamaanisha kwamba kuna vitu nahitaji kuvifanya na lazima uwepo, sababu mimi kuna vitu ambavyo nafanya anga lazima niweke kwa kamera ndio watu kadha waweza kuziona, ili kuna watu ambao labda wanafanya vitu kama hizo, kwa hivyo lazima niweke wazi na kila mtu aweze kujua kitu ambacho kinaendelea na nini imefanyika na nimefanya nini na ni kwa sababu gani. Ndio maana leo niko hapa nikakwambia ukuje, na kuna vitu nahitaji kufanya hii sehemu. Najua hata wenyewe mtashtuka, lakini ndawapeleka mwenda mjione nyewe wenyewe, alafu baada pale ndawaambia ni namba hiyo na plani ya kufuata. Okay daktari. So tufanyaje? Kuna vitu ambavyo inaendelea kwa hii msituni na nafikiri kwamba wakati ulipokuwa hapa awali nilikuwa nishaeleza kuna zile masingombo ambazo zinaendelea hapa, na vile niko nimekueleza kuna mtu ambaye anadanganya watu ni daktari, na leo nataka kumwanika wazi ili vitu ambavyo anafanya naweza kuvikomesha na nivichome. Kuna vitu najua siwezi kuelezea hapa, lakini tukifika sehemu kuna dawa ambazo zinaendelea kuwekwa sehemu hii. Unajua hata mimi nikisimama hapa, unajua kulingana na ruka ya kidaktari, nilikuwa naambiwa na babu yangu samani. Wakati alikuwa ananifunza hii kazi, alikuwa ananieleza kwamba sehemu nyanyaka napoona akiwa ameketi, wewe hata upande kwa mlingoti uweze ukaona hiyo sehemu. Kwa hivyo mimi naposimama hapa sasa nishaona kile kitu ambacho kinaendelea. Kuna vitu ambavyo zinawekwa chini ya mchanga nini. Kuna zile uchawi inaendelea hapa. Na anataka ndende onyeshe akili si wenyewe mjione kwa macho, msiseme daktari alisema, hapana. Nataka mjione na pia kwa ushuhuda. Sawa, tutaomba tutazama hii hii kazi ambayo naifanya siku ya leo. Alafu ndaweleza kile kitu zaidi pale. Sijui kama mko tayari niwapeleke. Haina shida daktari, mimi niko tayari kila kwa kila jambo. Unajua mimi I'm always ready for everything. So mimi nipeleke. Na jamani mnisamehe kidogo, homa ndio mbaya zaidi. Mambo si yelele. Ina shida yenyewe ni na hiyo shida ya vijana nyinyi. Kukula kula chips za yote. Ndio nafanya. Unajua sisi wazee ni watu tumezoea kukula vitu za kienyeji, mihogo, nini. Kukula vitu naita mikombero pale. Mikombero nini daktari? Mikombero hiyo ni vitu za za huko mpanda nyumbani. Uwezo kuelewa na nyinyi watu wa town. Ni vitu vya ushago, hizo ni vitu vya ni vitu vya ushago inafanya mwili na kuwa na kuwa strong vizuri. Okay. Kwa hivyo vile niko nimekueleza kuna kuna uchawi ambao ni mkubwa sana unaendelea katika msituni. Na hivi karibuni nataka nihakikishe kwamba kila kitu kiko sawa. Wale watoto ambao walikuwa nauzwa, kuna kama wale mtoto wa Stella ashapatikana na kuna wengine bado ambapo wanaendelea kufanya mambo ya kwangu hapa na pale. Alafu kuna zile shughuli ambazo zinaendelea hapa. Kuna mzee mmoja ambaye yuko hapa, hata si mzee. Yeye ni mtoto mdogo sana. Anajiekelea yeye nini. Anafanya mambo na wala kitali. Lakini baada ya kufika ile qualification ambapo mtu anaweza kumita daktari. Okay. Kwa hivyo leo nataka niweke kila kitu wazi. Alafu ndio wale watu ambao wako na nia kama yao yake. Waweze kujua kwamba kuna kila kitu kinakuanga na mwisho. Wah, sasa daktari, mambo inafanyika hii Kenya kumbe ni mengi sana. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi sababu nasikia watu siku hizo wakisema kwamba sasa hizi kila mtu anajitegemea.
Alafu najua mimi kitu ambacho nafanyanga kwa kila kitu ambacho nakifanya lazima uweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Mm. Sababu sisi wote tuko chini ya jua. Ni kweli daktari. Sisi wote tuko chini ya jua na wakati unapona daktari amefika sehemu kama hii. Sasa nataka uangalie vizuri. Angalia sehemu ya mbele vizuri. Mm. Wapi exactly? Nataka uangalie kule sehemu ya mbele. Unaona yule jamaa amevaa kama vaa kitu ya red kwa kichwa. Uko huko. Cameraman. Mulika huko. Mm. Cameraman mulika huko, si kama unaona? Mm. Eh. Unamwona? Si kama unamwona. Sasa ku. Eh. Sasa kuna kazi ambayo inaendelea pale. Eh. Kuna kazi ambayo inaendelea pale. Unaona venye na anapanda. Anafanya nini daktari huko? Hizo ni madawa anapanda, kuna madawa anapanda. Yaani cameraman mulika huko. Mm. Eh, hizo ni madawa anapanda na kuna zingine amechimba chini. Mm. Na pia kuna kafara ambayo imefanyika pale na imewekwa chini ya mchanga. Mm. Uko na uhakika daktari? Eh. Kuna kafara imewekwa pale. Mm. Imewekwa chini ya mchanga. Mm. Na hiyo kafara wakati imewekwa chini ya mchanga pale kuna kuki imechinjwa. Mm. Hiyo kuki ikakaa pale kwa chini ya siku tatu. Mm. Kuna mtu anapoteza maisha. We? Mm. So daktari nikuulize, ulijuaje hizi vitu zote? Sasa najua hata nikueleza uwezo kuelewa. Mm. Hata nikuexplain ya mara 50 uwezo kuelewa. So alikuwa na mpango wa kumuua nani ama sasa hapo si sijua la. Ukiona hivi kuna mtu alimletea kazi ya kuua mtu. Na ndio maana ametumia hiyo kuku akika chini ya mchanga hiyo kuku kimaliza siku tatu. Mm. Huyo mtu maisha yake atakuwa ameisha. So ukiitoa ndio utajua ni nani labda atakuwa ameua. Nikishaitoa ndio najua ni nani sababu. Cameraman, ana vitu anafanya pale. Wa. Unaona sasa ile kazi inaendelea pale. Anafanya mambo mantu pale. Mm. Lakini na kuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nikikuwa hapa na mia kuna kitu ambacho kinaendanga. Mm. Kando na kazi yangu. Wewe so unafaa tuenda kule. Mm, lakini najua kuna vitu tafanyika pale kwa hivyo usiogope. Mm. Usiogope sababu naomba mulika hapa. Daktari, cameraman mulika hapa. Kama hizi. Mm. Hizi ni baadhi ya vitu ambazo amekuja nazo. Mm. Hizi ni vitu baadhi amekuja nazo. Yeah. Na ndio baada anaenda kufanya kazi pale. Mm. Mm. We? So daktari mimi yenyewe nimeanza kuogopa kusema kweli. Usiogope kwa daktari. Mm. Mm. Niko na daktari. Usiogope kwa daktari. Mm. Lazima kila kitu iweze kuweka sawa. Wewe? Mm. Wewe? Mm. Sawa sawa. Mm. Sasa usiogope. Mm. Usiogope. Unaona vile anafanya? Wewe? Mm. Wewe? So daktari ndio kusema hajatuona bado. Mhm. Mhm. Hajatuona lakini ametusikia. Mhm. Mhm. Hajatuona lakini amesikia. Mhm. Tangulia daktari. Anafanyika huko kwa ndako na shindwa.
guy, Jesus Christ. Daktari, ametoroka ameenda wapi? Ametoroka ameenda wapi? Daktari, unajua mimi nimeogopa, nimetoroka. Ajenda mbali lakini ako tayari. Naomba mnipatie ile beki. Acha nikuletee haraka haraka. We, mimi sijaona vitu kama hizo kusema kweli. Daktari, nini hiyo? Inaonekana imezikwa hapo. Lakini nataka ndo niitoe. Nataka Stella kuwa hapa sababu kuna kitu nahitaji aione na macho yake mwenyewe. Guy. So daktari mpaka Stella akuwe hapa. Kuna kitu nahitaji kutoa isemu. Na lazima Stella kwa hapa. Wow, sasa hebu itabidi nitafute. Mbona mpaka Stella kwa daktari? Kuna kitu nataka mmoja ajione kwa macho yake. Acha nipige simu. Wewe, acha nisikie. Stella? Yes. Mambo? Sana. Mambo yelele? Kabisa. Sasa? Yeah. It's urgent. Sio kama uko busy. Siko busy vile. Aya ya ya. Fanya hivi because daktari anakuhitaji. Hebu kidogo nikupatie direction nikwambie vile utafika hapa. I'll pay the bolt. Ndio fika sasa hapa, gari naweza fika hapo kweli? Anyway, hebu niona vile nitafanya. Nafaa kuja sasa hivi. Aki inabidi walai hata kama hujaoga bado wewe kuja tu. Sawa sawa. Aya. Wewe, hebu kati bro nione vile atafika hapa.